Namba moja. Kumbe mlikuwa mnaonea nyie, kumbe huyu mlikuwa mnamjua namba moja, halafu nazidi kutania sana. Namba moja. Hebu niwape zawadi zao hawa watoto. Umepata mshindi wetu dada Jana. Kwa kuwa dada Jana ameonyesha vitu tofauti katikati ya kaka wawili, na yeye mwenyewe amepatiwa, yes, ameshinda kiasi cha shilingi 20,000. Mpigie makofi. Mungu kubariki. Na ndugu zetu wawili wamejitahidi mpaka jasho likatoka. Kila mmoja mmoja amepata shilingi 5,500. Piga makofi. Mungu awabariki sana. Basi tuendelee. DJ Madesa, moja kwa moja tunamalizia maneno hapa. Au sio? DJ uko wapi?